Karibu sana mwanafamilia. Leo nataka tukumbushane ama tupeane uelewa tu juu ya matumizi sahihi ya hizi gia mbalimbali zinazopatikana katika gari zinazotumia mfumo wa automatic transmission. Kumbuka tena, hizi gia hazijawekwa kwa bahati mbaya wala hazijawekwa kama fashion ya kupendezesha gari. Hapana, zimewekwa ili uzitumie kwa usahihi sehemu husika ili ziweze kukilinda chombo chako, kwa maana ya kwamba uweze kuitunza gearbox ya gari yako vizuri na engine ya gari yako vizuri. Vinginevyo ukipuuza, usipoelewa matumizi sahihi, utaiua gari yako mapema sana. Naam, naelewa kwamba kama una gari aina ya automatic transmission, umezoea kutumia namba D sehemu mbalimbali, huenda hata kwenye milima ama kwenye tope zito ama kwenye michanga, na sio kutumia namba 2 ama L. Ni wazi kuwa baadhi ya hizi gia ni maarufu sana, kama namba D ambayo ni wengi tunaitumia. R ni reverse, kwa maana ya kwamba kurudisha gari yako nyuma. P ni parking, kuiacha gari yako ili isiweze kwenda mbele wala nyuma. Sasa basi, hizi gia ambazo tumejisahaulisha ama tumezipuuza kuzitumia ndiyo chanzo cha matatizo mengi ya gearbox ama engine katika gari zetu. Sasa basi, hebu tupate uelewa. Nikianza na hii gia namba L, kwa maana ya kwamba lower gear. Hii ndiyo gia tunasema nzito ama gia ya chini kabisa, ambayo inafanya gari yako kuwa zito katika mazingira husika. Tunaitumia wapi hii L? Hii L inatumika katika mazingira ambayo mfano yana tope zito sana, yani yana kikwazo kizito sana. Hivyo basi, gari yako inahitaji iwe na uzito wa kuweza kuvuka hayo mazingira. Ukitumia namba D katika tope zito, namba D inalifanya gari lako liwe jepesi. Hivyo unapolazimisha kutumia namba D, unapeleka mzigo mkubwa kwenye engine. Hivyo engine unailazimisha ifanye kazi nje ya uwezo wake. Tafsiri yake, muda si mrefu utaiua. Unapoweka namba L, unaifanya mfumo wa gari yako kuwa nzito, hivyo basi kuhimili ile hali ya tope, na kwa kutumia kiwango kidogo cha nguvu ya engine kulitoa gari lako. Namba 2 tunaitumia katika vikwazo ambavyo ni viko katika wastani, yani sio vikwazo vikubwa sana kama tope zito. Mfano, katika mazingira ya mchanga ama miinuko mikali, tunatumia gia namba 2 kwa sababu ndiyo gia ambayo inafuatia kwa uzito. Lakini hii namba 2 huwa hatuitumii katika vikwazo vizito sana. Kwa hiyo hapa pana tofauti ndogo sana kati ya L na 2. L ni vile vikwazo vizito kama tope kali, lakini namba 2 ni vile vikwazo ambavyo ni vizito lakini vina uafadhali, kama mazingira kwenye michanga ama miinuko mikali. Hivyo basi, unapotumia kwa usahihi hizi gia, mfano, usitumie namba D kwenye mchanga, usitumie namba D kwenye miinuko mikali. Ni ama unaua engine ya gari yako, ni ama taratibu unaua gearbox ya gari yako. Wengine utashangaa wanatumia namba D kwenye miinuko mikali na gari unashangaa inasoma RPM inaenda mpaka kwenye 4-5. Ni unaua gari. Hivyo basi, tuzingatie matumizi sahihi ya hizi gia. Of course, neutral maana yake nini? Watu wengi wanaweza kuwa wanaendesha gari, wakifika kwenye mteremko wanaweka hii gia neutral. Hapana, neutral haitumiki katika mazingira hayo. Ikumbukwe, gari inapokuwa kwenye mteremko bado inahitaji mzunguko wa injini wa kawaida. Sawa? Tunaitumia gari neutral mara nyingi ambapo tunafanya labda matengenezo madogo ya gari, ama gari imepata hitilafu, sawa, katika uwashaji, sawa, inahitaji isukumwe, au gari inahitaji isukumwe ili ifanyiwe maintenance fulani. Lakini hatutumii neutral kuendesha gari hata kama ni mteremkoni. Neutral imewekwa pale ambapo gari inatakiwa ifanyiwe service aina fulani. Hivyo basi, gearbox yako inatakiwa isiwe kwenye gia yoyote, ndipo tunaweka
neutral. Hivyo basi si sahihi kutumia neutral katika miteremko, kwa sababu neutral inakuwa ina maana ya kwamba gari yako inakuwa haipo kwenye control ya aina yoyote ikatokea dharura yoyote. Kwa hiyo basi naomba tuzingatie hizi alama za gia zilizo katika gari yako ili kuilinda gari yako isipate matatizo yasiyo ya lazima. Of course, katika hii sehemu ya ubadilishaji gia kuna kibatani hapa kimeandikwa shift. Watu wengi wanajiuliza hichi ni cha nini? Hii shift inatumika kubadilisha gia endapo gari yako inakuwa ipo off. Yaani ukibonyeza hichi kitufe cha shift kinalainisha ule mfumo wa ubadilishaji gia uweze kubadilisha kwa uwepesi gari ikiwa haijawaka. Ila gari ikiwa imewaka utatumia hii button hapa, sawa, kupress na kubadilisha gia. Pia katika huu mfumo wa gia hapa chini pana kitufe. Hichi kitufe kimeandikwa O/D, kwa maana ya kwamba kinaitwa overdrive. Ukipress hichi kitufe cha overdrive maana yake nini? Mfano ukiwa na safari ndefu huwa tunatumia hichi kitufe cha overdrive, na ukipress kwenye dashboard yako pale utaona imekuwekea alama ya overdrive. Mfano na maanisha alama hii hapa ya overdrive, na nikipress tena ile overdrive itatoka. Hivyo basi hichi kitufe kinatumika ambapo unataka kuendesha gari yako lakini hautaki gari yako izidi spidi labda 80. Mara nyingi constant ukipress hichi kitufe cha overdrive na kwa dashboard kikasoma overdrive, ina maana gari yako utaendesha lakini hautozidi mwendo kasi wa kilomita 80 kwa saa. Hivyo basi hichi kitufe ndiyo kazi yake hiyo. Ukipress hichi na maana ya kwamba unaifanya gari yako iwe katika kiwango wastani, isikimbie sana, isizidi mwendo wa spidi 80. Hivyo basi ni wewe unaweza ukakontrol. Ukitaka uzidi spidi 80 una press hichi, gari yako itaenda spidi mpaka 100 mpaka 180 na zingine mpaka 260 katika mfumo wake. Hivyo basi haya ndio matumizi sahihi ya gia. Kama una swali lolote kuhusu darasa hili fupi ama una maoni ya kushare, una ufahamu wako, usisite kucomment hapo chini, kulike na kusubscribe. Share na wenzako video hii ili tuwe salama katika matumizi ya vyombo vyetu vya usafiri. Asante sana, karibu tena. Usisite kutazama video nyingi zinazohusiana na masuala ya kuelimishana, kufahamishana, kukumbushana katika masuala mbalimbali muhimu. Asante, karibu tena na tena hapa hapa.